Alithibitisha umasihi wake kwa kukaa katika kaburi siku 3 mchana na usiku, baada ya kusulubiwa katikati ya wiki ama siku ya 4 ambayo inasema ni Wednesday, and rising from the dead in the end of the Sabbath, which is Saturday. Na tukapewa maandiko hapa. Pointi hiyo si tumeisikia vizuri? Yes. Ya kwamba Masihi alithibitisha umasihi wake kwa kukaa kaburini siku 3, usiku 3 na michana mingapi? Na baada ya hapo anasema kwamba aliwekwa kaburini siku ya Wednesday, akafufuka siku ya Jumamosi. Na pointi hiyo pia inalingana na mambo mengi ambayo yanaendelea. Huu ni msimu wa Pasaka, ni msimu wa Good Friday, ni msimu wa Easter. Sasa kuna vitu zinaendelea zinaitwa Lent, Ash Wednesday. Mliona? Si mliona? Sitaki kuongea sana hivyo sababu vile tunapelekwa na mwalimu, naona tunaenda vizuri, na hata amekuwa akituonyesha hayo mafundisho yalikuja wakati gani, na najua hiyo ataendelea kumalizia. Langu tu nataka kuwakumbusha kuhusu, ndio tuweze kuangalia hii point. Hatuwezi tu tukaingia tu hivyo direct at Wednesday na Saturday, kidogo itachanganya. Inataka tuweke foundation, na pia tukumbuke tuko msimu wa meza ya Bwana tunaelekea. Kwa hivyo tunataka kuongea kuhusu nini hizo dakika kidogo, na tusipomaliza tutaendelea Sabato ijayo ndio tumalizie vizuri. Wakati mwingi tunaanza kitu alafu tunafika katikati, lakini ni vizuri tumalizie. Na ukiangalia lesson ya Sabato ijayo itakuwa inaongea kuhusu the Lord's Supper. Kwa hivyo mambo hayo yote yanapelekana vizuri. Tunataka kuangalia kuhusu kitu kinaitwa Pasaka. Kitu kinaitwa Pasaka. Ilianza wapi? Najua tunajua. Ndio tuone ilianza wapi. Ilikuwa inakuliwa aje? Tuangalie kitu kinaitwa sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu. Ilianza wapi na ilikuwa inakuliwa? Na vile hizo mambo iliendelea, na tuone Pasaka ya mwisho ilikuliwa wakati gani. Tuko pamoja? Ilikuliwa wakati gani? Nani walikula? Na kutoka hapo meza ya Bwana ilianza aje, na inafaa kuendelea aje kutoka hapo. Na ikiwezekana tuache Masihi ameingia kwa kaburi, tuache amezikwa, ndio siku hiyo nyingine. Sasa hii point tutakuja kuona sasa, baada ya kukaa kaburini hizo siku 3, michana 3 na usiku 3, ndio hii mambo ya Wednesday, Saturday resurrection, Wednesday. Tuone vile itakuwa. Si tuko pamoja? Tunafanya revision. Si tunafanya revision? Pasaka ilianza wapi? Tunasoma kitabu gani? Nyinyi ni walimu wa Exodus 12. Tutasoma yote, tutaruka. Na nataka niweke hapa, kwa hivyo kuwe na mtu ambaye anaenda hapo mwangi kutusomea. Najua nikichora hivi itatusaidia kuona. Tutu box nachora hapa. Nataka tusimamie siku. Hizo ni siku ngapi? Siku 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tuweke ingine hapa. Alafu nataka muelewe nachora nini. Na tumewahi chora tena, lakini nataka turudie, na wale ambao hawajui, najua tuko na wageni
vizuri tuasiu ati sisi wote tunajua hii mambo. Kwa ajili pia ya wageni ni vizuri tuweze kuandamana. Kama uko na kitabu yako vizuri unaandika, kama unachora tukichora. Baba John, nikibakisha dakika 5 utanikumbusha. Hebu tumia dakika zako. Tuko pamoja kwa whiteboard. Tulizoea blackboard, sasa whiteboard imekuja siku juzi. Hii ni siku. Hii ni nini? Tunafanya revision. Na tulisema siku inaanza saa ngapi? From sunset to sunset. Jua ikifanya nini? Kwa hivyo nimetoa hivyo. Hii ni siku moja hii. Na hii yenye nimeshade tunasema ni sunset hapa. Alafu tunaenda, hiyo ni usiku. Tunafika asubuhi. Kifika asubuhi tunaanza asubuhi, tunaenda mpaka jioni. Kifika jioni tunaingia hiyo siku. Next tunaenda hivyo. Kwa hivyo hii ni siku, ni diagram ya kuonyesha siku. Kwa sababu siku haianzi saa 6 ya usiku, na najua hiyo mwalimu ataendelea nayo. Sasa tuko Exodus 12. Hatutasoma yote sababu ya wakati. Tusome mstari wa 1 hadi wa 3. Kutoka 12 mstari wa 1 mpaka wa 3. Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri, akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Semeni na mkutano wote wa Israeli, mkawaambie, siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatoa mwana kondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao, mwana kondoo kwa watu wa nyumba moja. Si hapo tuko pamoja? Akanena na wana wa Israeli. Wako wapi sasa hivi? Wako Misri. Na wakiwa pale Misri, Bwana akanena na Musa na Haruni kama vile alikuwa ananena na wao, anawaambia. Mstari wa 2, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi wenu. It shall be the first month of the year to you. Sawa sawa? Sasa nataka tuanze hapa. Ya kwamba kuna mwaka tumesikia unaanza, wana wa Israeli wakiwa pale na wakaambiwa ya kwamba huu ndio utakuwa mwanzo wa miaka kwenu, na huu ndio utakuwa mwezi wa kwanza. Tuko pamoja? Haleluya. Haya, twende mstari huo mwingine, kwa sababu tukisema tusome yote naona wakati wetu hautakuwa on our side. Some mstari wa 5. Mwana-kondoo wenu atakuwa hana ila, mume wa mwaka mmoja. Yes. Mtamtoa katika kondoo au katika mbuzi. 6. Yes. Nanyi mtamweka hata siku ya 14 ya mwezi ule ule. Nanyi mtaweka mwana-kondoo hata siku tarehe ngapi? 14. Walikuwa wameambiwa wachague. Si tarehe 10 tumesikia waliambiwa wachague. Kambuzi ama kakondoo kama mwaka mmoja ambako wakana, ila alafu waweke mpaka tarehe 10 na ngapi? Tarehe 14. Na tunaanzia hapa. Si tuko tarehe 14 sasa? Nataka tuanze hapa tarehe 14. 14 ya mwezi wa kwanza ambao unaitwa Abib ama Nisan. Tuko hapa 14th of Abib. Tuendelee. Na kusanyiko lote na mkutano wa Israeli watamchinja jioni. Na kusanyiko lote la Israeli watamchinja jioni. Nao watatoa baadhi ya damu yake na kuitia katika miimo miwili na katika kizingiti cha juu katika zipa watakazo mla. Umefika nani? Na nenda hapo. Watakula nyama yake usiku ule ule, imeokwa motoni, pamoja na mkate usiotiwa chachu, tena pamoja na mboga zenye uchungu. Tumesikia hapo? Yes. Tuko kwa Pasaka. Tuko kwa Pasaka ilikuwa inaenda aje? Wanaambiwa kwamba tarehe 14 jioni
Jioni tuko wapi sasa? Si tunaona hii ndio 14. Sasa tuko hapa ndani jioni tukianza, wakaambiwa sasa watachinja, alafu damu wafanye nini? Kwa ile nyumba wanakulia. Alafu jambo lingine ikasemekana ya kwamba watamla hiyo siku. Alafu hakuliwi peke yake, anakuliwa na nini? Mboga, chungu na mkate. Hizi vitu tatu ndio zilikuwa zinatumika katika Pasaka: mwana-kondoo, mboga chungu na mkate usiotiwa chachu. Bwana asifiwe sana. Tarehe 10 na ngapi? Nataka tushike hapa sana. Haya, kutoka hapo tuende mstari wa 11 hadi 14. Tena mtamla hivi: mtakuwa mmefungwa viuno vyenu, mmevaa viatu vyenu miguuni, na fimbo zenu mikononi mwenu, nanyi mtamla kwa haraka. Ni Pasaka ya Bwana. Maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, na wanadamu na mwanadamu na wanyama. Nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazo kuwamo, nami nitakapoiona ile damu nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote likawaharibu, nitakapoipiga nchi ya Misri. Na siku hii itakuwa ukumbusho kwenu, nanyi mtaifanya iwe sikukuu kwa Bwana. Mtaifanya iwe sikukuu katika vizazi vyenu vyote, kwa amri ya milele. Haleluya. Amen. Tumesikia mahali hiyo jina imetoka. Kwanza tushike ya kwamba wameambiwa vile watakula na vile watakuwa wamejifunga na nini, na wamepewa hata hiyo damu. Sasa pakeni, alafu mkae ndani ya nyumba, kwa sababu usiku huu Bwana anasema nitapita. Usiku huo ilikuwa ni lile pigo la mwisho ambalo walikuwa wanapiga wana wa Misri ndio waweze kuachilia Waisraeli. Na ikasema ya kwamba I will pass over. Si tunaona hiyo jina mahali imetoka? Nitapass, nikuja nikute damu nafanya nini? Na pass over. Na wakaambiwa ya kwamba hii siku watakuwa wakikumbuka katika vizazi vyao milele. Tumeona Pasaka. Tumeona mahali ilianza na hata vile walikuwa wanaikula. Na hata sasa tuone ya kwamba tushike sana ya kwamba walikuwa wanakula hiyo usiku, wanatayarisha vizuri vile iliambiwa. Tumesikia kuna hiyo mwana-kondoo, kuna mkate usiotiwa chachu, na tumeona pia kuna kitu kingine wanachanganya na mboga ambazo ni kali na wanaweza kuikula. Na hiyo ilikuwa Pasaka ya kwanza. Pasaka ya kwanza. Tutoke hapo tusome 24 na 27. 24. Nanyi mlitunza jambo hili kuwa ni amri kwako na kwa wanao milele. Itakuwa hapo mtakapoifikiria hiyo nchi Bwana atakayowapa katika alivyoahidi, kama alivyoahidi, ndipo mtakapoushika utumishi huu. Yes. Kisha itakuwa hapo watoto wenu watakapowauliza ni nini maana yake utumishi huu kwenu, ndipo mtawaambia ni dhabihu ya Pasaka ya Bwana, kwa kuwa alipita juu ya nyumba ya wana wa Israeli huko Misri, hapo walipowapiga wa Misri, akaziokoa nyumba zetu. Kwa hivyo watu wakainama vichwa na kusujudia. Si bado tunaelewa? Ilikuwa ya Waisraeli, na hata wanaambiwa mkifika sasa kule Kanani, kwa sababu walikuwa Misri, mtakapokuwa mnaendelea na hiyo sherehe, hata watoto wenu wakiwauliza, si mtawaambia ile kazi Bwana alifanya? Huwa tunakumbuka hii siku kwa sababu baba wetu alituokoa wakati alipiga nyumba za Wamisri, na akaweza kutuokoa kutoka wapi? Huko. Bwana atukuzwe sana. Kwa hivyo sio kitu ilikuwa iishie Misri, ni kitu ambayo ilikuwa iendelee. Ukisoma 13:5 utasikia tu hivyo. Tusomea haraka. Naona twende tukimalizia 13 mstari wa 5.
Itakuwa hapo Bwana atakapowaleta mpaka nchi ya Wakanani, mtakapofika Kanaani, na Wahiti na Waamori na Wahivi na Wayebusi, nchi hiyo aliyowapia baba zako kwamba atakupa wewe, ni nchi imiminikayo maziwa na asali, ndipo mtakapoushika utumishi huu katika mwezi huu. Mtashika utumishi huu katika mwezi wa Nisan tarehe 14. Mkumbuke ya kwamba mtakuwa mnakumbuka Pasaka kwa sababu ya vile mliokole. Mstari wa 10. Kwa hiyo utaitunza amri hii kwa wakati wake mwaka baada ya mwaka. Kwa wakati wake mwaka baada ya mwaka. Kwa hivyo sio kila wakati, ni kitu ilikuwa inafanyika mwaka baada ya mwaka, mwezi huo tarehe hiyo na ufuate vile ilikuwa imeagizwa. Mwana-kondoo achinjwe. Tunaongea kuhusu Pasaka ambayo ilikuwa ni ya Waisraeli, wakati kwa watu wa mataifa hawako ndani ya hiyo. Twende Leviticus pia ashuhudie mashahidi wawili watatu mwezi 23, kitabu cha Walawi 5-8. Mambo ya Walawi 23 mstari wa 8. Yes. Mwezi wa kwanza siku ya 14. Mwezi wa kwanza siku ya 10 na ngapi? 14. Ya mwezi wake wa jioni ni Pasaka ya Bwana. Ni Pasaka ya Bwana. Ni siku ya 15 ya mwezi ule sio ni na siku ya 15 ya mwezi ule ni sikukuu kwa Bwana. Tuko tarehe 10 na ngapi sasa? 15. Na nataka tushike sana hapa kwa sababu inatusaidia wakati tutakuja kwa hii. Hapo ndio mambo inakuwa ngumu hata kuelezea, kwa sababu tumesema tunaenda mpaka tuache Masihi amezikwa na hata kufuka kwake, hiyo ya kwamba hiyo jambo unaweza elezea mtu vizuri. Na ukipotelea hapa, tunaanzia kukuwa mwalimu wa kufundisha mwenzako itakuwa ngumu sana, kwa sababu lazima uanze hapa ndio uweze kufika pale. Bwana asifiwe sana. Tuko tarehe 10 na ngapi? 15. Sasa tumetoka 14 tuko 15, wakasema 15 ni sikukuu kwa Bwana na mkate usiotiwa chachu. Sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu. Mtaila mikate isiyochachwa muda wa siku 7. Mtaila mkate isiyochachwa muda wa siku ngapi? 7. Siku 7 tunaanza hapo tarehe 15, tuko 16, tuko 10 na ngapi? 10 na ngapi? Alafu 20th tuko na 21st. Kirudi pale Exodus pale chini hatu kusoma kwa miguu, tulikuwa imeongea hayo, lakini nikasema turuke tu kwa sababu hata hii naongea siku ya kwanza tutakuwa na kusanyiko takatifu. Msifanye kazi yoyote ya utumishi. Hapo tushike sana. Sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu ilikuwa inaanza tarehe 10 na ngapi baba Shiko? 5. Yes, kutoka 14 na wakuli. Lakini sasa kuna Pasaka na sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu. Tunaita the feast of unleavened bread. Ilikuwa inaenda siku ngapi? Siku ya 15 hadi siku ya 20 na ngapi? Hapo tuko pamoja. Siku ya kwanza ya hiyo sikukuu tukaambiwa ya kwamba ilikuwa ni Sabato. Ilikuwa Sabato. Wanaambiwa wasifanye kazi hiyo. Alafu lakini mtaisongeza sadaka kwa Bwana kwa njia ya moto siku 7. Siku ya 7 ni kusanyiko takatifu. Siku ya 7 ya hiyo sikukuu bado itakuwa Sabato. Siku ya 7 ni gani? Hii naye bado ilikuwa inaitwa Sabato. Kwa hivyo tuko na kitu tunaita Passover Sabato. Pasaka ya Sabato ya feast ambayo ilikuwa ni siku ya kwanza ni Sabato, na siku ya pale wakimalizia ilikuwa Sabato. Tulimalizana na hapa, sasa tuko hapo.
Umesoma mpaka nani? Nimesoma lakini sikumalizia. Yes. Msifanye kazi yoyote ya utumishi. Msifanye kazi yoyote. Hiyo ndio inaitwa Sabato. Twende Numbers. Tumalizie hapo. Shahidi mwingine ambaye pia ushahidi mwingine hapo Numbers 28:16. Kuna mambo tunasikia hapo kuhusu hilo vile walifaa wafanye. Nasema 16. Tena mwezi wa kwanza siku ya 14 ya mwezi. Siku ya 14 ya mwezi ni Pasaka ya Bwana. Ni Pasaka ya Bwana. Si hapo tuko sawa? Twende. Siku ya 15 ya mwezi huo patakuwa na sikukuu. Siku ya 15 patakuwa na sikukuu. Mkate usiotiwa chachu utaliwa muda wa siku 7. Mkate usiotiwa chachu utaliwa muda wa siku ngapi? 7. Kwa hivyo ni kuanzia 15 mpaka 21. Siku ya kwanza patakuwa na kusanyiko takatifu. Siku ya kwanza ya sikukuu hiyo 15 itakuwa ni Sabato. Hamtafanya kazi yoyote ya utumishi. Hamtafanya kazi yoyote ya utumishi. Lakini mtaisongeza sadaka kwa njia ya moto. Lakini watasongeza sadaka kwa njia ya moto. Sadaka ya kuteketezwa kwa Bwana. Yes. Ng'ombe waume wadogo 2. Tushike hapo sana. Yes. Tunaongea kuhusu sikukuu ya mikate isiyotiwa vile ilikuwa inastahili kufanya nini? Tumesikia kuna Kiingereza inamuita nani huyo? Huyo inasema ng'ombe. 2 young bullocks. Hii siku anaambiwa kukuwe na 2 bullocks. And 1 ram. Alafu kuna ingine inaitwa 1 ram. Ni gani? Kondoo. Alafu and 7 of the first year. 7 lambs of the first year. Ndani ya washo. Amen. Tunaelewana? Yes. Kwa hivyo kando na kukua Sabato walikuwa watoe ng'ombe 2, watoe kondoo mume 1 na watoe wana kondoo waume wa mwaka wa kwanza. Alafu endelea. Watakuwa wakamilifu kwenu. Yes. Pamoja na sadaka zake za unga mwembamba uliochanganywa na mafuta. Unga mwembamba umechanganywa na mafuta. Mtasongeza sehemu ya 13 kwa ng'ombe 1. Yes. Na sehemu ya 12 kwa kondoo mume. Na sehemu ya 11 utaisongeza kwa kila mwana kondoo, wale wana kondoo 7. Hatutaandika hiyo. Si umesikia? Sio hawa wanyama tu, lakini pia kuna posho ya mafuta na unga ikichanganywa, na wanapewa kiasi ambacho utaweka kwa ng'ombe 1 na hayo yote. Endelea. Yes. Mstari wa 22. Tena mtasongeza mbuzi mume 1 kuwa sadaka ya dhambi, ili kufanya upatanisho kwa ajili yenu. Kuna mbuzi mwingine tena ambaye anatolewa kwa ajili ya dhambi. Wamemwita kwa Kiingereza wanasema 1 goat for a sin offering. 1 goat for a sin. Tunaongea kuhusu sikukuu ya mikate isiyotiwa vile inafaa na vile ilikuwa inafaa kufanya nini? Kuliwa. Tulimalizana na Passover, tukaingia sasa hii sikukuu. Nataka ufike 25. Alafu ukifika hapo sasa tuendelee. 23. Mtasongeza wanyama hao zaidi ya hiyo sadaka ya kuteketezwa ya asubuhi. Kuna sadaka walikuwa wanatoa asubuhi, bado hiyo msiwache. Iliyo sadaka ya kuteketezwa ya siku zote. Yes. Mtasongeza sadaka kwa mfano huu kila siku muda wa siku 7. Kila siku muda wa siku ngapi? 7. Kwa hivyo tarehe 15 hawa wote na unga yao. Tarehe 16 hawa wote na unga yao. Tarehe 17 hivyo hii muda wa siku ngapi? Sasa kusema ya kwamba kama ni 7 hapa watakuwa wangapi? 14 times 7 times 7 times 7. Kwa hivyo mwisho wa siku wanahitaji kuwa na ng'ombe wangapi? 14. Kondoo wangapi? 49. Goats wangapi?
7. Chakula cha sadaka iliyosongezwa kwa moto na harufu ya kupendeza kwa Bwana. Yes. Itasongezwa zaidi ya hiyo sadaka ya kuteketezwa ya siku zote pamoja na sadaka yake ya kinywaji. Yes. Na siku ya 7 mtakuwa na kusanyiko takatifu. Ni huko 21. Hamtafanya kazi yoyote ya utumishi. Hamtafanya kazi yoyote ya utumishi. Hiyo tulikuwa tumesoma imefika 25. Bwana asifiwe sana. Tuko pamoja? Yes. Si tumejua vile Pasaka ilikuwa inasherekewa? Tumejua vile sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu ilikuwa inasherekewa? Hivyo ndio walikuwa wanafaa kufanya. Kutoka hapo sasa, kwa sababu waliambiwa iwe inaendelea, haikuishia hapo. Wakaambiwa hata wakifika katika nchi yao waendelee. Na hiyo ukisoma hata Luka 2 ndio tufike mahali nilikuwa nataka tufike. Soma tu Luka 2. Tuone kama katika Agano Jipya ilikuwa inaendelea. Luka 2 mstari wa 41 na 42. Inasema Luka 2 41 na 42. Basi wazee wake huenda Yerusalemu kila mwaka. Wazee wake huenda Yerusalemu kila mwaka, ama wazazi wake, wakati wa sikukuu ya Pasaka. Hiyo ni wazazi wa Masihi, kwamba walikuwa wanaenda Yerusalemu kila mwaka wakati wa sikukuu ya Pasaka. Na alipopata umri wake miaka 12, hata alipofikisha miaka 12, walipanda kama ilivyokuwa desturi ya sikukuu. Walienda kama ilivyokuwa desturi ya sikukuu. Hiyo inataka kumaanisha nini? Sikukuu haikuishia wapi? Iliendelea hata wakiwa jangwani, inaendelea hivyo pole, wanaenda wakafika kule. Walipofika kule, mnajua walienda 40 years ndio kufika wakaanza. Walipoianza ikaendelea, watu wakaenda wakizaliwa, wanaendelea mpaka ikafika wakati Masihi amefanya nini? Amezaliwa. Wazazi wake wanaendelea na kwamba kila mwaka, mnakumbuka tuliambiwa kwamba watakuwa wanakumbuka kila mwaka hiyo tarehe. Kwa hiyo hata wakati alifika hiyo miaka tumesikia, wakaenda kama ilivyokuwa desturi ya sikukuu, na wanaenda wanafanya hayo mambo. Bwana asifiwe sana. Si tuko kwa hii tarehe? Hapa ndio nataka tushike sana hii tarehe. Kwa sababu tunaelekea sasa kuona. Sasa tumeona amesema hata akiwa miaka 12, si bado anaendelea kukua. Sasa tuone hapo mbele kama iliendelea. Tusomewe kitabu cha Luka 22. 22 tusomee moja. 22 na ushike sana hapo, sababu ni kushikanisha huko na huku ndio zikuje zikipelekana. 22:1 kwanza. Ikakaribia sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, iitwayo sikukuu ya Pasaka. Na wakuu wa makuhani na waandishi walikuwa wakitafuta njia ya kumuua. Utafikisha tu hapo. Si hiyo siku bado imefika? Sasa Masihi si ni mkubwa? Lakini Pasaka bado inaendelea. Pasaka bado inaendelea. Sasa siku hiyo ya Pasaka ikafika. Tarehe ngapi? 14. Huo msimu umefika. Na wakati huo msimu ulifika, nisomee mstari wa 7 na 8. Tutakatakata, ukitaka kwenda kusoma hapo tunarukaruka, unaweza soma yote utaelewa vizuri. 7 na 8. Ikafika siku ya mikate isiyotiwa chachu, ambayo ilipasa kuchinja Pasaka. Yes. Akawatuma Petro na Yohana akisema, nendeni mkatuandalie Pasaka tupate kuila. Bwana asifiwe. Amen. Si huyu ni Masihi? Si amesha kuwa na wanafunzi wake sasa, na ametuma nani na nani? Hapo tuna kesi ni mwaka gani sasa? Ni AD ngapi? Ama ni BC? Ni AD. Si ni AD? Ngapi? Kama hapo 32 hapo, sababu hapo sasa. Na amewaambia sasa, wewe Petro na nani? Endeni mkaandae nini?
unafikiria walienda kuandaa nini? Walienda kutengeneza mwanakondoo, mboga kali na mkate, kwa sababu hakuna kitu kingine wanajua. Na sasa Masihi anamwambia enda tengeneza sasa Pasaka ili tuweze kufanya nini? Hebu tusikie kama walienda. Wachana na Luka, ni vizuri tusikie naye Mathayo kama anajua hiyo maneno. 26:19 inasema namna gani? Mathayo 26:19. Wanafunzi wake wakafanya kama Yeshua alivyoagiza. Yes. Wakaiandaa Pasaka. Wakaandaa Pasaka. Unaona kwa tarehe 10 na ngapi sasa hiyo wanatumwa? Kwa hivyo ni 30 tuko 13 hapo vile tu tunafanyaga. Ndio muandae ndio ilingane na ile masaa ya kuila nini? Pasaka. Kwa hivyo wakaenda kama vile Mwokozi alikuwa amewaagiza. Ukisoma hapo hiyo mahali tunasoma, naomba tu ukipata nafasi enda usome ufululize. Nataka tuende tukirukaruka mstari wa 20 na 21. Hapo tu Mathayo. Basi kulipokuwa jioni aliketi chakulani pamoja na wale thenashara. Basi kulipokuwa jioni alienda akaketi. Sasa tuko wapi saa hii? Tushaingia. Sasa wakati wanaketi hatuko 13. Sasa tuko 14 after sunset hapo tu, baada ya jua kutua hapo sasa wakaenda wakaketi. Verse 21. Na walipokuwa wakila alisema, amin nawaambia mmoja wenu atanisaliti. 21. Basi kulipokuwa jioni aliketi chakulani pamoja na wale thenashara. Na wakasema mmoja wenu atafanya nini? Atanisaliti. Hebu Luka 26. Na walipokuwa wakila Yeshua alitoa mkate. Hebu fika hapo. Nao walipokuwa wakila walikuwa wanakula nini? Walikuwa wanakula. Sasa ndio wanakula kama wanakondoo na ile mboga kali na hiyo yenye ina tatu. Sasa walipokuwa wanaendelea, Yeshua alifanya nini? Alitoa mkate. Akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Unaona mahali mambo inabadilishana? Na mahali Pasaka ya mwisho ilikuliwa kulingana na desturi ya Haleluya. Sikuongea. Si wamekuja, tulisema Pasaka ya kwanza ilikuliwa wapi? Pasaka ya mwisho ikakuliwa wapi? Nani walikula? Masihi na mitume. Walipomaliza kukula, kuna mahali hatukusoma Yohana hiyo 13 hiyo itanini, kuna kitu alifanya, alafu akarudi akachukua mkate na akasema, sasa huu ndio mwili wangu. Kwa mstari wa ngapi? 27. Akakipa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano, imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Umefika 28 tunaenda 29. Yes. Lakini nawaambieni, sitakunywa kabisa tangu sasa uzao huu wa mzabibu, hata siku nitakapokunywa mpya pamoja nanyi katika ufalme wa yangu. Langu haswa sana, kwa sababu kuna lesson nitaongea hayo mambo. Nataka tuangalie sana mambo ya tarehe na siku ambayo hili jambo linafaa kufanyika. Usiku huu tumesikia kwamba wamekula Pasaka. Baada ya kukula Pasaka, usiku huo wamekula nini? Meza ya Bwana ama Pasaka ya Agano Jipya. Na
waweza kuwapatia. Sasa mtakuwa mnakula nini? Mkate ambaye haina chachu. Hii ndio inasimamia mwili wao. Karudi akachukua kikombe ambacho tunasikia kilikuwa na damu ya mizabibu, akawapea, akasema sasa hii ndio damu ya agano jipya. Sababu hata ile ingine silikuwa na nyama, ilikuwa inakuliwa. Sasa Masihi mwenyewe tunamkula kupitia mkate ambao hauna. Kuna damu walikuwa wameambiwa wanapaka. Sasa nasema hiyo damu sasa ndio hii damu yangu, ambayo sasa sio mambo ya kutolewa Misri, ni kutolewa katika utumwa wa dhambi. Soma 30. Na walipokwisha kuila nini? Na walipokwisha kuila wakatoka nje kwenda mlima wa Mzeituni. Walipokwisha kula wakatoka nje kwenda mlima wa Mzeituni. Na nataka tufuatane. Bado tuko usiku wa tarehe 10 na ngapi? Tarehe 14. Walipomaliza hivi wakatoka kwenda katika mlima wa 31. Ndipo Yashua akawaambia, yes, ninyi nyote mtachukizwa kwa ajili yangu usiku huu, kwa kuwa imeandikwa usiku huu. Kwa hivyo ni huo usiku tu wako kwa mlima. Masihi anaongea, nitampiga mchungaji na kondoo wa kundi watatawanyika. Utaendelea tu kusoma, lakini nisomee 34. Yes. Yashua akawaambia, amin nakuambia wewe, usiku huu kabla ya kuwika jogoo utanikana mara 3. Nani huyu anaambiwa? Anaambiwa usiku. Hii ni mambo yote inafanyika hii usiku. Anaambiwa kwamba lakini sasa wewe kabla ya kuwika jogoo, si jogoo analikala asubuhi. Petro anaambiwa utanikana mara ngapi? Mara 3. 74 to 75. 74-75. Utajisomea hiyo mambo mengine. Haya, 74-75. Ndipo akaanza kulaani na kuapa akisema, mjui mtu huyu. Ameanza kumkana. Na mara akawika jogoo. Na mara akawika jogoo. Na wikala saa ngapi? Si bado tunasafiri. Kwa hivyo tumetoka huku, Pasaka imekuliwa, Masihi ameintroduce meza ya Bwana. Tasoma hata vile walienda kuomba, Masihi anaomba mpaka jasho inatoka, hiyo utajisomea. Kufika asubuhi kama vile Petro aliambiwa utanikana. Ndio huyo asubuhi hapo kabla ya jogoo kufanya nini? Kwa hivyo tuko wapi? Tuko mahali hapa. Si ndio? Haleluya. Amen. Hadi saa 9. Jogoo anawika saa 9. Kwa hivyo saa 9 ni hapa nyuma. Hapa nyuma kidogo kabla tuingie kwa mchana. Twende Mathayo 27. Nilisema tunarukaruka ili tuweze kuacha Masihi amezikwa, ndio siku hiyo nyingine tutakuja kuangalia vile alifa, kama alimaliza siku ngapi. Hapo ndio tunalenga kama kweli alimaliza hizo siku 3. 27, chapter 27. Na tumesema ufurulize tu yote ukiwa na peke yako, lakini nataka turukaruke. Soma mstari wa kwanza. Mathayo 27 mstari wa kwanza. Na ilipofika asubuhi, wakuu wa makuhani wote na wazee wa watu wakafanya shauri juu ya Yashua, yes, wapate kumuua. Si tumefika asubuhi sasa? Yes. Tumetoka kwa jogoo kuwika, tumefika asubuhi. Sasa tulipofika asubuhi, hebu tusome mstari mwingine, turuke kabisa, tutaruka mpaka 35. Ndio wakati wetu tutoshe. Soma 35. Walipokwisha kumsulubisha, waligawa mavazi yake wakipiga kura. Hapo penye tumeruka, yes. Si mnajua kuna mahali tumeruka. Makesi zinaendelea hiyo mchana. Sasa imefika asubuhi, wanapanga shauri vile watamuua. Sasa tuko huu mchana, makesi zinafanya nini? Zinaendelea. Imefika wakati amefanya nini? Amesulubishwa. Tarehe hiyo 10 na ngapi? Hapo ndio nataka tusitoke hapo. Hiyo siku mambo ni mingi ilifanyika. Walipomsulubisha, tumesoma mstari wa ngapi? 35. Soma 45 na 46. 45 na 46. Basi tangu saa 6 palikuwa na giza. Tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote
hata saa 9. Na kama saa 9, Yoshua akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabakthani, yaani Elohim wangu, Elohim wangu, mbona umeniacha? Yes. Imefika 40? 50. Na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini, nchi ikatetemeka. Uko 50? Yes, 50. Naye Yoshua akiisha kupaza sauti tena kwa nguvu, akaitoa roho yake. Akisha paza sauti yake kwa nguvu, akatoa roho yake. 6 hour, 9 hour hapo, masaa ya saa 9, akatoa sauti yake akasema kwamba Eloi, Eloi, lama sabakthani, na baada ya hapo akakata roho. Ni wapi sasa hapa? Si bado tuko hapa? Tuko hii siku hatujatoka, kwa hivyo tuko saa 9 ni kama hapa. Tuseme kama hapo. Masihi amefanya nini? Tarehe 10 na ngapi? Tarehe 14. Tutasoma 57, turuke kabisa 57, 58 mpaka 60. Tukienda kumalizia, tunaweza kumalizia sababu tulisema tumwache amezikwa. Alafu mambo hiyo mengine tutaendelea baadaye. 57, 58 mpaka 60. Hata ilipokuwa jioni, akafika mtu tajiri wa Arimathaya. Akakuja mtu wa Arimathaya, jina lake Yusufu. Naye mwenyewe alikuwa mwanafunzi wa Yoshua. Yes. Mtu huyu alimwendea Pilato akamwomba mwili wa Yoshua. Ndipo Pilato akaamuru apewe. Yusufu akautoa mwili, akauzonga katika sanda ya kitani safi. Yes. Akauweka katika kaburi lake jipya alilokuwa ameichonga mwambani. Akavingirisha jiwe kubwa mbele ya mlango wa kaburi. Yes. Akaenda zake. Bwana asifiwe. Ilipofika bado tuko tarehe ngapi? Tuko hapa tu tarehe 14. Shalom. Sasa siku umekuja mtu anaitwa Yusufu. Na akaomba mwili na akapewa, akaufunga, akaweka kwa kaburi lake. Na baada ya hapo akafanya nini? Akarudisha tarehe 10 na ngapi? Kwa hivyo ni wapi? Ni karibu hapa. Ni karibu hapo. Karibu hapo. Hebu tusikie shahidi mwingine anasema nini kuhusu hilo. Luka 23. Tusome Luka 23. 23, soma 50. 50 inasema, na tazama, akatoka mtu mmoja jina lake Yusufu. Yes. Ambaye ni mtu wa baraza, mtu mwema mwenye haki. Yes. Wala hakukubali shauri la tendo lao. Naye ni mtu wa Arimathaya, mji mmoja wa Wayahudi, tena anautazamia ufalme wa Elohim. Yes. Mtu huyo alikwenda kwa Pilato, akataka kupewa mwili wa Yoshua. Akaushusha, akauzinga sanda ya kitani, akauweka katika kaburi lake lililochongwa mwambani, ambalo hajalazwa mtu bado ndani yake. Yes. Na siku ile, hebu rudia hapo. Unaona hapo anasema na siku hapo mpaka na kii sana. Si tumesikia venye alifanya na amefunga mwili. Yes. Na siku hiyo, na siku ile ilikuwa siku ya maandalio. Na siku hiyo ilikuwa siku ya maandalio. Na Sabato ikaanza kuingia. Hapo ndio shida iko kubwa sana. Siku hiyo ilikuwa siku ya maandalio. Hata kama utashika hiyo ingine sana, baba shukuru. Ushike hapo sana. Na siku hiyo ilikuwa siku ya maandalio. Na Sabato ikaanza kuingia. Tuko wapi sasa? Hiyo siku inaongelelewa ni gani? Hii 14. Ndio tunaambiwa ndio ilikuwa maandalio. Na Sabato ikaanza. Sabato gani sasa tena? Sabato ya Pasaka. Unajua saa hii ikifika Easter
mtakuwa na kazi kubwa sana ya kuelezea watu. Kama kuna sikukuu unafaa kuhubiri mambo ya Sabato na ingie sana, ni wakati wa Good Friday na Easter. Hata huwa hauhubiri, wewe unauliza tu kwa nini mnafanya hii mambo Good Friday? Kwa nini hii Good Friday ni nini? Anasema anakusomea maandiko, anakuambia alikufa Friday. Kwa nini? Anakuja anasoma hapa, anakuambia tunasoma tunasikia ilikuwa ni maandalio. Si ilikuwa maandalio, na Sabato ilikuwa inafanya nini? Sabato gani? Ya wiki. Kwa hivyo huwa wanajua Sabato ni Jumamosi, wakati wa sikukuu ya Good Friday na Easter. Ikiisha wanarudi Sunday, sasa hawajui Sabato ni siku yoyote. Lakini ikifika hii sikukuu wanajua vizuri. Lakini wewe uko hapa hujakuwa convinced. Wewe mwenyewe unasikia ni Sabato gani tunaongea kuhusu? Si ni hapa sana. Kwa hivyo ilikuwa ni maandalio, Sabato ikaanza. Na hapa ukishika vizuri hiyo story yote haitakuwa inakusumbua. Tunaongea kuhusu maandalio gani? Haleluya. Na akawekwa kwa kaburi. Asante, nashukuru muda wetu umeenda vizuri. Nataka tusome andiko la mwisho ya kupeka hii maneno nguvu. Huyo ni Luka amesema, Yohana alisema nini? 9, na nikimaliza hapo nitaweza kumalizia hapo 9. Soma 13. Yohana 9:13. 19 samahani. Yohana 19. Yes. Mstari wa 13. Yes. Basi Pilato aliposikia maneno hayo, akamleta Yashua nje, akaketi juu ya kiti cha hukumu, mahali paitwapo sakafu ya mawe, yes, au kwa Kiebrania Gabbatha. Na ilikuwa maandalio ya Pasaka. Kwa 14. Yes. 14 inasema nayo ilikuwa hapo 14 tunashika sana hapo. Yes. Tuko hii mchana na ni makesi zinaendelea, na sasa hii mchana ndio anaongea kuhusu, anasema nayo ilikuwa ni maandalio ya Pasaka. Yapata saa 6. Yapata saa 6. Kwa hivyo ni hapa nyuma. Umesoma basi? Nimalizia 14. Malizia 14. Akawaambia Wayahudi, tazama mfalme wenu. Tazama mfalme wenu. Saiza Masihi bado hajasulubishwa. Tazama mfalme wenu. 15. Usisome 15. Tutajisomea kwa sababu ya wakati. Nilikuwa nataka tuone bado kwa huu mchana. Yohana pia anashuhudia mambo hayo ikiwa bado ni mchana. Tusome 30 na 31. 30 na 31. Yes. Basi Yashua alipokwisha kuipokea ile siki, alisema imekwisha. Akainama kichwa, yes, akaisalimu roho yake, akakufa, si ndio? Yes. Si bado tuko hapa? Yes. Basi Wayahudi, yes, kwa sababu ni maandalio, yes, ili sikae juu ya misalaba siku ya Sabato, maana Sabato ile ilikuwa siku kubwa, walimwomba Pilato miguu yao ivunjwe, wakaondolewa. Nataka tu tushike hivyo ya kwamba ilikuwa ni maandalio ya Sabato ya Pasaka. Sinani ameshuhudia pia Yohana. Malizia 38 to 42. Alafu tumalize kabisa hapo. Hata baada ya hayo Yusufu wa Arimathaya, yes, naye ni mwanafunzi wa Yashua, lakini kwa siri, kwa hofu ya Wayahudi, alimwomba Pilato ruhusa ili auondoe mwili wake Yashua. Na Pilato akampa ruhusa. Basi akaenda akauondoa mwili wake. Akaenda Nikodemo, naye yule aliyemwendea usiku hapo kwanza, akaleta machanganyiko ya manemane na udi, yes, yapata ratri 100.
40. Basi wakautoa mwili wake Yashua, Yes. wakaufunga sanda ya kitani pamoja na yale manukato, kama ilivyokuwa desturi ya Wayahudi katika kuzika. Na pale pale aliposulubiwa palikuwa na bustani, na ndani ya bustani mna kaburi jipya ambalo hajatiwa bado mtu yeyote ndani yake. Humo basi, kwa sababu ya maandalio ya Wayahudi, wakamweka Yashua, maana lile kaburi lilikuwa karibu. Bwana asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Tumemaliza. Na tumemaliza na kusema ya kwamba tarehe 14 jioni tunataka kuona Masihi aliwekwa kaburini sanga. Time of the day. Tunaangalia tarehe, siku na hata time of the day. Jio ya tarehe 10 na ngapi? Maandalio ya Sabato ya Pasaka, kwa sababu kama tunataka siku 3 akae hapo ndio atoke baada ya siku 3, tutatafuta ya kwamba ile masaa aliwekwa kaburini ndio masaa anafaa kutoka kaburini. Haleluya. Ndio ajaze siku ngapi? 3. Kwa hivyo tushajua aliwekwa kaburini jioni kabla ya kuingia hiyo siku nyingine. Kwa hivyo tutafikisha hapo. Baba yetu aweze kuwabariki sana. Amen. Tukipata nafasi tutamalizia, ndio tushikanisha na zote Good Friday hizo na mambo hayo yote, ndio tuwe tumeielewa vizuri, tujiandae kuhubiria watu wakati wa sikukuu imebaki wiki moja. Si Baba awabariki sana. Amen. Amen.